Sikia, juu wana walikuwa wamepanda ndege ni watawasanya mwokeni. Yes. Kutoka Tanzania. Inakuja Kenya. Inatoka wapi? Tanzania. Inakuja wapi? Kenya. Ikaanguka kwa mpaka ya Kenya na Tanzania. Mpaka gani? Kwa Kenya na Tanzania. Ilianguka kwa mpaka. Kwa mpaka. Sasa waliojeruhiwa walizikwa wapi? Kumpaka. Hiyo nini kumpaka? Ndege iliamka kumpaka ya Kenya. Nani kwa boda? Nikaa mimi. Nianguke. Nimekuja hapo hivyo lakini kwa boda katikati ya Kenya na Tanzania. Sasa waliojeruhiwa walizikwa wapi? Waliojeruhiwa. Walizikwa wapi? Confused generation.